Kwa nini mahusiano au ndoa nyingi hazidumu? Unapoingia katika ndoa au mahusiano, huwezi kufikiria hata kidogo kwamba asilimia kubwa ya ndoa au mahusiano hayo kufeli. Ndoa au mahusiano yanaweza kufeli kwa sababu nyingi sana, na iwapo ndoa yako ilianguka na kufeli, sababu kubwa yaweza kuwa na tofauti nyingine nyingi tu, lakini kuna sababu kadhaa za jumla na za kudumu kwenye ndoa zote zilizofeli. Na sasa tutazame orodha ya sababu 8 za ndoa nyingi kuanguka ama kufeli. Je, unatamani kuzifahamu? Sababu ya kwanza ni ulitaka harusi badala ya ndoa. Ni miongoni mwa mambo mengi katika jamii kushiriki katika furaha mbalimbali za wenzetu. Miongoni mwa furaha hizo ni shughuli za harusi pindi wahusika wanapoamua kuingia katika taasisi tukufu ya ndoa. Shamra zinazoandama na tukio hilo adhimu hutuhamasisha kuingia katika taasisi hiyo muhimu kabisa katika maisha ya mwanadamu. Mavazi, mapambo ya maharusi na kushangiliwa na wenzetu huwafanya wanandoa wahisi kama nyota. Matukio hayo hukufanya uanze kutamani na hata kupanga namna harusi yako itakavyokuwa. Tazama, hapo umesukumwa tu na mvuto wa harusi badala ya uhalisia wa ndoa. Ni bahati mbaya kuwa maandalizi ya harusi yanakuwa makubwa sana kuliko hata maandalizi ya ndoa yenyewe. Na washauri pia wazazi kuwashauri watoto wao kwamba badala ya harusi kuna ndoa. Hivyo nguvu kubwa wazielekeze kwenye suala la pili, ambalo ni suala la ndoa. Sababu ya pili ni umeoana na mtu usiyeendana naye. Wakati fulani jambo hili hutokana na moja kwa moja na suala la kwanza nililolieleza hapo mwanzo, lakini kuna sababu nyingine ambazo zinaweza kusababisha kufunga ndoa na mtu ambaye hamuendani naye kabisa. Yumkini ni mtu uliyemzoea, yumkini ni mtu uliyecheza naye tokea utotoni, lakini licha ya kutokuwa mtu sahihi, unajisemea moyoni na kujipa matumaini, siwezi kuvunja moyo wake, mambo yatabadilika tu. Yumkini unaona kabisa amekuwa tofauti na ulivyotarajia, lakini umeshaweka ahadi naye. Kabla ya kuingia katika ndoa, mtazamaji, jitahidi sana umjue vilivyo mwenza wako wa maisha, na hii ni sababu kubwa sana ambayo ndoa nyingi sana zinakuja kuvunjika. Kwa sababu gani? Sababu ya kutompenda mtu. Unampenda tu kwa sababu fulani, lakini usiangalie tu kwamba atapendeza ukisimama naye siku ya harusi. Badala yake, tazama maisha baada ya ile harusi. Sababu ya pili ni mtu mmoja hawezi kukidhi mahitaji yako yote. Jambo hili ni miongoni mwa sababu kuu za ndoa nyingi kufeli na hata kuanguka kabisa. Tatizo ni kwamba hata kama mwenza wako anakidhi 75% ya mahitaji yako makubwa kabisa kila siku, asilimia nyingine 25 haitatimizwa moja kwa moja. Hivyo kwa mfano, ukiolewa na mwanaume mchapakazi, kwa mfano, mwenye mvuto na anayekupa raha kitandani, lakini hakuiti kwa majina mazuri yenye kukupendeza na hakusikilizi, unatakiwa kujifunza kuridhika na hiyo 75%. Kwa sababu hakuna anayeweza kukidhi mahitaji yako yote, asilimia zote. Wengine huwa wanashindwa kabisa kiasi kwamba wanafikia hatua ya kutafuta sehemu wanayoweza kujaza hizo 25%. Kwa hiyo kama umependwa 75%, zipokee, lakini ukitafuta asilimia zingine 25 kwa watu wengine, basi kuna asilimia kubwa sana ambayo inaweza kapelekea ndoa yako kuvunjika. Hata huko wanakokwenda hawawezi kupata mtu anayeweza kuwapa furaha kwa asilimia zote, na hujikuta wakiingia katika matatizo makubwa zaidi na hatimaye ndoa kuvunjika. Hiyo ni sababu ya 3. Sababu ya 4 ni usaliti. Baadhi ya watu baada ya kukosa baadhi ya mambo machache kutoka kwa wenzao, kama nilivyosema katika namba 3, hukosa kuridhika na hivyo kuanza kutafuta mahali wanapoweza kukidhi ombwe hilo. Yumkini ukawa ni hitaji la jambo dogo, lakini kumbe hata huko ukawa huwezi kulipata. Yumkini ulihitaji tendo la ndoa, lakini hitaji lako halisi ni zaidi ya hilo. Usaliti ni jambo la hatari sana kwenye ndoa, mtazamaji, na likishatokea basi mambo hayawezi kuendelea kuwa katika hali ya kawaida. Mara nyingi pigo hilo huipeleka ndoa kwenye maporomoko na kuvunjika kabisa. Sababu ya 5 ni umekata tamaa mapema.
ni sababu mojawapo ambayo inasababisha ndoa nyingi kuvunjika. Sio kila tatizo huvunja uhusiano. Ni kawaida kwa wanandoa kukutana na mambo mazito katika maisha yao. Hukutana na matatizo ya kiuchumi, kufiwa na watoto na hata kutukanwa, lakini bado huendelea kuwa imara na kuwa pamoja, na hakuna anayemkimbia mwenzake. Kuna wengine wanapokutana na matatizo mazito hukata tamaa mapema. Hudhani kuwa changamoto hizo hawatozipata wakienda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni ile hali ya kukata tamaa mapema. Sababu nyingine, hakuna fedheha. Katika miaka ya 1800 kiwango cha talaka kilikuwa kidogo mno. Mwaka 1915 katika baadhi ya maeneo ndoa ilikuwa 5% ya ndoa zote, na ilikuwa kwa matukio maalum kama vile unyanyasaji, uzinifu au utelekezaji wa familia. Katika baadhi ya maeneo, ili watu kuachana walihitaji kuidhiniwa na viongozi wa kiroho, wazazi na hata jamii za wahusika. Hata hivyo, wanandoa wengi walipata changamoto kubwa sana kwa sababu walilazimika kuishi katika ndoa zenye machafuko. Walilazimika kuishi katika ndoa zenye machafuko kwa sababu wasingeweza kustahimili aibu ya talaka. Suala la talaka lilionekana kama ni fedheha na aibu katika jamii. Ni kweli, lakini leo hii suala la talaka limekuwa jambo la kawaida tu na ni rahisi kufanywa na kukubaliwa na jamii. Watu wengi hawajali gharama zinazotokana na kuachana. Hiyo ni sababu ya 6. Sababu ya 7 ni unadhani kuwa wengine ndio wanaokosea. Yaani kichwani kwako unadhani wengine ndio wanakosea, lakini wewe hukosei. Kuna kasumba mbaya sana katika baadhi ya ndoa ambapo mtu mmoja kuwa mkamilifu na mwingine kuwa mkosefu. Mwanandoa mmoja anaweza kujiona kuwa yeye hakosei na kumuona kuwa mwenza wake ndiye mkosefu siku zote. Hili ni tatizo ambalo huzigharimu ndoa nyingi. Ni muhimu sana kama wanandoa watakuwa watu sahihi badala ya kuwa wakamilifu, kwa sababu hilo ni jambo lisilowezekana. Sababu hiyo ya 7, kwamba wengine wanadhani ndio wanaokosea. Sababu ya 8 ambayo nahitimisha nayo, mtazamaji, kwa sababu wewe unataka upendo wakati yeye anahitaji heshima. Kama tunavyojua, mwanaume anahitaji heshima wala hahitaji upendo. Upendo ni kwa mwanaume, yani mwanaume anampenda mwanamke na sio mwanamke anampenda mwanaume. Jukumu la mwanamke ni kumtii na kumheshimu mume, lakini mume ni kumpenda mwanamke, yani mke wake. Ni jambo la kawaida, lakini ndoa hufeli pindi wanandoa wanaposhindwa kulielewa. Kwa ujumla, mke ana silika ya kuhitaji upendo, ili hali mume anahitaji vipawa vyake vitambuliwe na kuheshimiwa. Tatizo ni kwamba tunajaribu kuwapa wenza wetu mambo ambayo tunayataka sisi, sio yale yanayoendana na silika zao. Angalia kwa mfano, mke anamkosoa mume wake mbele ya watoto. Jambo la kwanza, mbele ya watu, au hata kumwandika vibaya katika mitandao ya kijamii. Hakika hilo litamvunjia heshima mume. Angalia pia mume anayejigamba kwa wengine kuhusu mkewe, lakini akiwa nyumbani anampuuza. Ewe mume, onesha upendo kwa mke wako. Ewe mke, mheshimu na umtii mumeo, mtaona mabadiliko. Karibu katika chaneli yetu ya Darasa la Mahusiano. Tutakuwa tukizungumza mengi kwelikweli ambayo yanahusiana na mahusiano. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.